if not interrogated by us lawyers, probably because of fear and cowardice, Jacob Zuma will haunt us. And therefore, Deputy President, I challenge you, katika mtandao ya Jacob Zuma, severally, Jacob Zuma ameandika kwa mtandao, na wewe umesoma Deputy President, akisema kwamba wewe unahatarisha maisha yake. Please, Deputy President Uhuru, break your silence. Deputy President Ruto, break your silence and tell us whether when Zuma was writing these things, he was talking about the truth or he was lying. Serikali ichukue jukumu kubwa kuhakikisha kwamba wanatuambia ni nani alilenga marisasi yote.